wale walipokuwa wakienda, tazama. Soma kama mtu ambaye anajua yamekwisha. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama. Sikiza. Wakati Yesu alisema yamekwisha, hakika alimaanisha yamekwisha. Hakuwa anabahatisha, alimaanisha yamekwisha. Haleluya. Aliposema yamekwisha, hakika yalikuwa yamekwisha. Mateso yake msalabani yalikuwa yamekwisha. Mahangaiko katika maisha yetu yalikuwa yamekwisha. Magonjwa katika tumbo lako yalikuwa yameisha. Yesu alimaanisha. Na akasema ya kwamba mwili nitautesa, nitauharibu, ila nitaujenga tena kwa siku 3. Na ikatimia ya kwamba walipoenda pale kwenye pango, mahali ambapo Yesu alizikwa, mwili ulizikwa, Yesu hakuzikwa. Mwili, the temple was destroyed, the body was destroyed, and the body was taken to the tomb, and it was buried there. But Jesus was reigning on the throne, sitting at the right hand of God. Jesus was alive. The body was buried, and the temple was buried. Lakini yeye mwenyewe alikuwa anatawala. Alikuwa anatawala. Na ndio sababu akasema shida zetu zimekwisha. Ukosefu umekwisha. Kung'ang'ana kwenye biashara imekwisha. Haleluya. Wakapeleka mwili pale kwenye pango. Wakaweka mwili pale. Wakachukua jiwe. Wakaiweka pale, wakafungua mwili. Walifungia maisha yako. Lakini Yesu anasema imekwisha. Walifungia historia zako. Biashara zako zilifungiwa kwa jiwe. Ila Kristo anasema imekwisha. Mwili tu ndio utapata matatizo. Mwili tu ndio unaumia. Ila biashara yako Yesu ameinua. Praise the name of God. Hallelujah. Hallelujah. Wakachukua mwili. Hawakujua ya kwamba Bwana yuko amekaa pale mkono wa kiume. Anatazama the temple ikiwa destroyed. Anatazama, anaona magonjwa yanaharibu mwili wako. Anatazama, anaona pressure inaharibu mwili wako. Anatazama, anaona meningitis, anaona arthritis, anaona cancer inasumbua mwili wako. Anatazama akiwa kwenye kiti cha enzi, anaona waabudia sanamu ambao wamekutoa kafara, ila wewe unang'ang'ana kimaisha. Baada ya kuweka mwili pale, ninasema Yesu Kristo yuko hapo. Haleluya. Wakati mtu anakufa tunazika mwili. Na ndio sababu tunamuita marehemu. Haturudi kumuita Mutunga tena, hatumuiti Kamau tena, tunamuita marehemu. Kwa hiyo walipopeleka mwili pale, ulienda pale tu na jina. Bwana Yesu asifiwe. Na maana ni jina lililo juu ya majina yote. Ndio sababu hakuitwa marehemu Yesu Kristo. Aliitwa Yesu aliyesalitiwa, amekufa. Aliyesulubishwa, amekufa. Mwili ulipewa jina Yesu. Mbinguni Mungu akampokea, akasema my son is back. The body, the temple is being destroyed, but I will build it in 3 days. Mwili kumbe ulifufuliwa. Na ndio pale mwili ulipofufuka, waliokuwa wamekufa, si wenye dhambi, watakatifu wakafufuka. Si wewe mtakatifu, biashara yako ifufuke. Hallelujah. Kazi zenu zifufuke. Bwana Yesu asifiwe. Haja zenu zifufuke. Kila kitu unachoenda kufanya kifufuke. Nyota yako ikafufuke. Kama wewe ulikuwa uwe celebrity, musician, nyota hiyo ifufuke kwa jina la Yesu Kristo. Kama ulikuwa mchungaji, nyota hiyo ifufuke kwa jina la Yesu Kristo. Kama ulikuwa uwe mwanabiashara mkubwa, ina nyota ya biashara ilikamatwa, biashara yako ifufuke. Kama ulikuwa uendesha magari 2026, gari yako ikafufuke.
Amina. Mchanga haukushikilia mwili wa Yesu. Yes. Mchanga haukushikilia mwili wa Yesu. In fact, mchanga uliachilia. Jiwe haikuzuia mwili wa Yesu. In fact, jiwe iliondoka. Mchanga hautashikilia maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jiwe halitazuia maisha yako. Amen. Jiwe lililokuwa limewekwa pale likajiondoa lenyewe. Mchanga uliokuwa pale ukajiondoa wenyewe. Yesu mwili wake ukaondoka makaburini. Hallelujah. Amen. Ukaungana mwili yaani the temple ikaungana na the Christ. Hallelujah. The throne. Biashara yako iungane nawe. Yes. Hallelujah. Amen. Ndoa yako iungane nawe. Yes. Hallelujah. Amen. Wasomi ambao mlikataziwa masomo yako iungane nawe. Amen. Halafu nikaanza kusikia fununi zenye ziko fake. Tayari ndoa imerejeshwa. Bado hapo peke yake. Tayari biashara imerejeshwa. Ameachiliwa. Tayari umelipa kodi ya nyumba ambayo ilikuwa umefungiwa. Bado wanasema bado amefunga. Bado landlord amefunga. Tayari ushapona kanza. Wanasema hiyo kanza ndio itamaliza. Hizo fununi ninazosikia. Yes. Hai. Nasikia fununi. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Sikiza. Akina Mary Magdalene, akina Faith, ambaye ni Faith mwanangu, wako wapi? Akina Faith unakutanga wa kwanza na unakaa nyuma. Hiyo ni pepo ya kukufuta nyuma. Akina Faith. Hallelujah. Amen. Akina Johnston Pastor. Yes. Wakatangulia mapema. Wakatangulia nini? Mapema. Wale ambao mtangulia mapema katika ibada, hapo unaanguka mtihani sana. Unaanguka mtihani. Ishara za kwanza za miujiza zilionekana na waliotangulia. Pale kwenye pengo. Hallelujah. Waliotangulia ndio waliona ishara ya kwanza, wakapata mwili umefufuka. Amen. Yesu yuko pale chini. Tujizoeshe kutangulia ibada mapema. Hallelujah. Akina Mary walitangulia mapema. Yes. Na walipopeleka ujumbe, adui akasikia. Askari wakafanya nini? Wakakusanyika pamoja na wazee. Wayahudi bado wanamkimbiza. Maaskari wakakusanyika na wazee, wakaanza fununi. Wakafanya shauri. Wakawapa askari fedha nyingi. Wakapea maaskari karabokotaya rimaya kategoshea. Ama wameita jina lingine. Maaskari. Wakapewa pesa nyingi. Wakaambiwa nini? Pelekeni fununi. Yes. Wakisema semeni ya kwamba, wakaambiwa semeni hivi, wanafunzi wake walikuja usiku. Akina Petro, akina Yohana, akina Yakobo walikuja usiku wakaimba. Wakafanya nini? Wakaimba mwili. Sisi tulipokuwa tumelala. Wapumbavu. Wale wapona wakajiinua tena. Wakasema ya kwamba endeni mseme nini? Hata hivyo. Yaani kuna mtu ataenda kusema hautabarikiwa. Kuna mtu atasema bado maisha yako hayatabadilika. Kuna mtu ataenda kusema endeni. Kuna mtu atalipa. Asema wewe kijana ni mfuta bangi. Hata kwa gani? Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda wakasema washikeni pesa. Askari wakapewa pesa. Wakaambiwa endeni mseme wafuasi wake, wanafunzi wake walienda usiku wakati tulilala wakaimba. Na neno hili likisikilikana na liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Na ili neno hizi fununi sikienda ya kwamba Yesu atafufuka, mwili umeibiwa. Yesu atafufuka, mwili umeibiwa. Watu watakaposisi
sisi wakuu wenu tutashiriki nyinyi, tutaungana nanyi, na hamtakuwa na wasiwasi tena. Sema mchawi wangu, anza kushikwa na wasiwasi, anza kushikwa na wasiwasi. Adui yangu anza kushikwa na wasiwasi. Aliyesulubishwa amefufuka. Inua mkono, sema adui yangu anza kushikwa na wasiwasi, anza kushikwa na wasiwasi. Magonjwa yaliyokuwa ndani yangu, magonjwa yaliyokuwa ndani yangu, anza kushikwa na wasiwasi. Maana aliyesulubishwa amefufuka, na nimefufuka naye. Inua mikono yako chini.